Ni mauza pesa ngapi? Sisi ni chai John. Ai, kwa nini unanigonga hivyo? Unanigonga hiyo kwa bei yako. Ha? Ndio bei yake bado. Hadi hizo kubwa. Hadi zote ni 100. Hizi kubwa ni ngapi? 50. Haiwezi kuuza dhati. Sio dhati. Ha? Hizi sio madiri ya dhati. Ni mpya ama ni secondary? Hizi ni secondary. Zote? Si mpya? Si mpya. Hizi ni kamera. Ha? Hizi ni kamera. Kamera? Kamera ni gari tena. Ndio kamera ya socks? Sasa, si unifanyie bei mzuri? Hiyo ni bei mzuri. Unifanyie bei mzuri. Mwisho yako ni pesa ngapi? Mwisho yako ni pesa ngapi? Hiyo hiyo 50 mimi nauza. Ani kichukua kama 4 hivi. Hiyo tu. Ani kichukua wholesale. Leo unajua mimi nauza 50 ile pale na mimi kajio. Kwa nini mnunua pesa ngapi? Hizi hapa nanua kwa hizi. Hey, unajua motivati kwa shiwa eh. Hata sijajua jina lako. Mimi naitwa James. Eh? Mimi naitwa James. Na wewe? Naitwa Brian. Ah, Brian. Lakini hayo Brian huko una sifa mbaya. Unajua Brian anakuwa na sifa mbaya sana. Si unaijua? Hizi la sifa mbaya. Si unaijua lakini. Sasa nitachukua. Nitachukua pesa ngapi? Lakini sasa second hand. Second hand itakuwa ngumu kwangu. Bikona zote. Second hand itakuwa ngumu. Hizi ni mpya. Sio kama nimebeba kuna second hand peke yake. Hii ni second hand kweli wewe hujui ni mpya. Eh? Hii ni mpya hii si second hand. Unataka second hand ama mpya? Mpya. Mpya. Hizo ni mpya hizo. Na hii si second hand. Second hand. Nitamemba mbili. Leo umeuza ngapi? Ile ni bei moja tu. Nasema leo umeuza ngapi? Leo. Kwa nini? Si unafanya hesabu sio? Unajua unasipo kufanya hesabu zako ndio usiuze kitu hakuna ama unauza unakula chakula yote. Ah yani. Au ukifika kwa nyumba ndio utafanya hesabu. Ah ni sawa sawa. Acha nichukue meat. Shika. Hizi ni ngapi? Utachukua gani sasa? Ama fanya hivi, acha nikunulia sapa, mimi siko nitaka socks. Sawa, asante. Si ubalikie, na utanunuliwa tu. Hata kama ni usiku, jaribu tu, sawa? Poa.